maridhiano ya amani, lakini hii ni life bullet. Hii sio ya amani. Hii ni bullet yenye iko life. Hii sio ya amani. Nataka kutuua. Hii ni bullet. Ni bunduki kubwa. Amekanyaga chini, akafunga macho, akafinya moja, akitaka kutuua. Na amekula mbele yetu. Anataka kutuua na hii risasi. Kwani Mungu uko wapi wakati watoto wako wanateseka haki Mungu? Mungu wakati tunateseka hivi, Shetani ameingia mbawa kwa askari. Hii ni bullet. This is life. Hii ni bullet. Wanabunu wewe. Hii ni bullet bwana. Sio mchezo. Ufikirie kama ni wewe umeingia kwa tumbo yako. Kwa bahati ya Mungu tumeponea kidogo. Tunashukuru Mungu kwa nguvu zake na uwezo wake. Asanteni sana. Sasa be careful na mwenye unaona una trade na yeye hapa ndani. Wote ni wasaliti. Mimi kwa masikio. Wakati tulikuwa kwa maandamano huko Buruburu. Wakati tulikuwa Buruburu, kuna maaskari wanajifanya wako katikati yetu. Na kumbe hao ni askari. Hao walikula mpaka chakula yetu hapa. Tena wao walikuwa na njaa kutuliko. Kama sisi tunapigia serikali, tunapigania uchumi kuwe chini. Na maaskari wenye tunafaitia ndio wanakula chakula yetu. Na tena hiyo chakula inawapea nguvu ya kutupiga. Hatutakubali hiyo kitu. Sisi tunatetea nyinyi askari ili mkuwe na maisha mzuri. Sisi sio adui yenu. Sisi ni marafiki. Sisi ni watoto wa mama kama nyinyi ama watoto wa baba kama nyinyi. Wakati unasaliti mwenzako wewe unafikiria aje? Ama wakati unanipiga kiboko unasikia ni mzuri tu. Moto inakungoja kwa mbinguni inakaa tu hivi. Mungu alali. Ya pili, tunaanza leo. Ukiwa mmoja wa hii bunge, tutajua wewe ni member namba ngapi. Na kama wewe si mwana hii bunge na wewe ni msaliti, anza mapema. Tukikujua wanabunge watachukua action mzuri. Asanteni sana. Umemaliza.